alipokuwa ameketi katika kitanda chake. The devil showed me to take a knife and cut the head of myself. Shetani alimuonyesha kwamba kuachukua kisu ajikate. But I was crying for God as he helped me. Lakini akamlilia Mungu amsaidie. And somehow after many years I became Christian. Na hivyo hivyo baada ya miaka mingi akakuwa